Nimesikia mko na maneno mpaka iko kiongozi aliongea hapa. Akasema wewe tunaona uende waziri wa interior. Lakini nataka nimwambie huyo kiongozi, mimi niko na kazi. Nastaki watu wachanganyikiwe. Muliona niliongoza mambo ya mswada wa impeachment huko bunge, na niwashukuru hao wabunge wetu sababu wote walishirikiana na sisi. Na sio sababu tulimchukia mtu binafsi. Ni sababu tuliipenda Kenya na tukapenda wa Kenya na tukapenda maendeleo ya wa Kenya kuliko mambo ya watu binafsi. Na mimi sikufanya ile kazi ili nipate kazi nyingine yoyote. Na nataka niwaambie, nikimwambia ndugu yangu yeye alisema hapa nipewe kazi ya waziri. Mimi sina haja na kazi ya waziri. Mimi niko na kazi ambayo nimepewa na wananchi wa Kikuyu, na hawa wabunge wakanipea kazi kama kiongozi wao kwa bunge la kitaifa. Na hiyo ndio kazi naomba Mwenyezi Mungu niweze kuendelea, ili tumsaidie rais alete maji Rabai, atengeneze barabara la Rabai, wananchi wa Rabai na Kenya wapate huduma ya afya kwa mambo ya mpangilio wa universal health coverage ama SHIF. Na naibu wetu wa rais mgeni ama mpya, Profesa Kithure Kindiki, na yeye nimwambie ajilete Rabai. Ajilete. Hebu nione kwa mikono wangapi anataka Kindiki atembee Rabai. Hey, rais akija akuje na Kindiki. Ati sasa hii serikali iko na rais, ni doctor. Iko na naibu wa rais. Sio mkabila. Sio mtu wa milima, ni profesa wa sheria. Si tutasonga kusonga? Alafu juu yake iko na mama wa county anaitwa Mbeyu Gertrude. Mwenye sio muoga. Alafu juu yake hapo kando iko na mtu wa kusukuma maendeleo. Nani anasukuma maendeleo hapa Rabai? Ati nani? Na sisi wabunge wa Kilifi, alo, tumeamua kufanya kazi wote pamoja. Tufanye kazi sote pamoja. Sisi hatuna ukabila hapa mheshimiwa Ichungwah. Sisi sote ni wa Mijikenda. Na kabila saba zote ziko hapa. Kule kwa leo likuwa jana, mimi na wewe ni mbili tu, Duruma na Digo. Lakini zile kabila saba pamoja na hao Duruma na Wadigo wako ndani ya Kilifi County. Hatuna ukabila sisi. Tunataka tufanye kazi wote pamoja, wananchi wetu wanufaike. Na sisi wakazi wa Rabai, ili shida ya maji iweze kuisha kabisa. Hii ripoti inatoka kwa Coast Water. Tunasema kwamba serikali ikiweza kufanya maneno na tuweze kupata Rabai dam, basi shida ya maji itakuwa imeisha ndani ya Rabai sub county. Na hii memorandum niliweza kumkabidhi rais wetu, lakini najua yuko na mambo mengi. Kwa hiyo kwa heshima hiyo, kwa hiyo heshima, ninaomba nikukabidhi tena hii memorandum, ili ukiwa kule Nairobi, najua wewe wiki haiishi, lazima uingie state house.